Tuliza moyo. Pole. Zagamba, usikimbize ukweli. Ukweli una nguvu. Lazima upewe nafasi ya kusikika. Firia baba, miaka imepita, lakini moyo bado unakumbuka maneno yaliyofichwa, machozi yaliyomezwa kimya. Siri ya baba ilibeba maisha ya watu. Nilikuwa mtoto nikitafuta majibu, nikikuwa na maswali ndani ya moyo. Nilijiuliza, baba yangu yuko wapi? Kwa nini upendo wake haukuwa karibu? Sikujua kuna maumivu nyuma ya ukimya. Sikujua kuna machozi nyuma ya tabasamu. Baba alikuwa anapigana na jana yake, akibeba mzigo ambao sikujua. Nilimlaumu bila kusikia upande wake. Nilimkataa kabla sijajua ukweli, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na jeraha. Mwanangu Kasi, natoka shule. Mbona unalia? Amna mwanangu. Mimi nalia? Amna mwanangu, mimi silii. Kama ulia, machozi yametoka wapi? Mimi nakupenda sana mwanangu. Kwa haya machozi ya furaha. Machozi ya furaha. Nalia kwa furaha mwanangu. Nina nani kupedeli nguo? Baba, mbona sasa hivi hauongei na mimi kama zamani? Nimekuwa nakuita kila siku, ili unaonekana uko mbali nami. Nimekosea nini? Hujakosea chochote mwanangu. Basi kwa nini kila siku nikikuuliza jambo unaniambia utaniambia siku nyingine? Shuleni wananicheka. Kwa nini? Wanasema babangu hana thamani. Siku si nyingi nitabaki peke yangu. Baba, mwanangu, usisikilize maneno ya watu. Hata wewe umenibadilikia. Ulikuwa ukinibeba mabegani na unaniambia mwanaume halisi ali mbele za watu. Lakini leo hata ukiniona nalia haunifuti machozi. Kuna siku kweli unaweza kumuumiza mtu kuliko hata njaa. Baba, unaumia nini? Mbona uniambii? Mimi mwanao. Nikikuona unaumia
na mimi naumia eti. Na kuna siri ambazo baba huwa anazibeba ili watoto wao endelee kupata tabasamu. Mimi sitaki tabasamu na uongo. Nataka kujua ukweli, hata kama ukiniumiza kiasi gani. Ikifika siku ambayo sitakuwa karibu yako, usiyachukie maisha. Usijenge chuki moyoni. Usilipe ubaya kwa ubaya. Baba, mbona unaongea kama mtu anayeniaga? Miaka imepita, lakini moyo bado unakumbuka maneno yaliyofichwa, machozi yaliyomezwa kimya, siri ya baba. Sasa Mimi naenda shule. ndio unaenda shule mwanangu? Sawa. Sasa hakikisha ukienda shuleni umsikilize mwalimu kile anachokufundisha uweze kuwa mwanafunzi bora, sawa? Kwa sababu mtoto mwema ni anayependa shule. Mtoto mwema ni nani? Anayependa shule. Anayependa shule na anayemsikiliza mwalimu, sawa? Nataka baadaye uje kuwa taifa la kesho. Baadaye uje kuja kunisaidia mimi, uwe msomi, uje kuwa daktari au nesi. Sawa mwanangu, utamani kuja kuwa rais kama Mama Samia? Utamsikiliza mwalimu Haya mwanangu, nenda. Baba, niambia nini? Uliambiwa nywe? Sawa mwanangu, haina shida. Unaenda sasa hivi shule, ukitoka shule nitakupa pesa uende saloni, sawa? Kuwa makini. Kwa nini leo hujaongozana na mwenzako kwenda shule? Hii tabia imeanzaje? Siku zote mnapoenda shule mnaongozana pamoja. Leo imekwaje? Jana ulisema kuna mambo mtoto hapaswi kuyajua mapema. Ndio. Kila kuna jambo moja sijawahi kulielewa. Kila nikikuuliza kuhusu mama, unabadilisha mazungumzo. Kuna nini? Kuna majeraha kuyafungua kila siku, hayawezi kupona. Lakini kuyaficha napo sio kuyaponya. Naona sasa baada mwanangu umeshaanza kukua. Umekuwa mwanangu. Na kuna maswali ambayo baba anatamani mwanae asiwahi kuyauliza. Naomba unijibu hata moja. Je, mama alinipenda?
hakuna kitu alichokuwa nakipenda hapa duniani kuliko wewe. Basi kwa nini sasa aliniacha? Zagamba, mwanangu. Shikamoo. Marahaba. Umejiandaje na shule leo? Sijisikii. Kwa nini? Moyo wangu umechoka. Mwanangu, usikubali huzuni ikakufanya usiote ndoto. Baba yako anapambana kila siku kuhakikisha unakuwa na kesho bora. Zagamba, mpaka lini utaendelea kuishi hivyo? Una maana gani? Kila siku unaamka ukiwa na hofu. Kila siku hulali. Unamwangalia mtoto kama mtu unayehofia kupoteza kila kitu. Hii sio maisha, rafiki yangu. Kuna makosa ambayo ukiyafanya hata baada ya miaka mingi hayawezi kufutika. Zagamba, sisi sote tumekosea, lakini wewe unaonekana unaadhibiwa na dhamiri yako kuliko hata watu. Ningeadhibiwa peke yangu basi ningevumilia, lakini mimi kinachoniuma, asiye na makosa ndo anayeadhibiwa. Unazungumzia amani? Kila ninapomuona namuona mtoto ambaye alipaswa kuishi katika maisha mazuri. Nilipaswa nimpe mapenzi yanayotakiwa kwa mtoto, lakini mimi nimeishia kumpa maswali ambayo sina majibu yake. Unasubiri nini? Basi ajibu, umtoe gizani. Na kama ukweli utanyang'anya heshima yake? Zagamba, kuna wakati ukweli unauma, lakini uongo unaumiza maisha yako yote. Na kama ukibadilisha maisha yake milele? Sawa, lakini usisubiri mpaka muda ukuchagulie. Wewe ndo uchague muda. Mika,
Niliahidi kabla sijafa nitamwambia kila kitu, lakini kila nikijaribu nashindwa. Mika, nashindwa. Nitaomba upate nguvu. Leo sitakwepa tena. Nitaenda kuonana na mtu ambaye nimekuwa nikimkimbia kwa miaka mingi. Ukifika wakati nitamwambia Blada ukweli wote. Blada. Blada. Na mwanangu, natoka kidogo na sehemu, lakini sitachelewa kurudi. Naomba uwe mvumilivu. Nikirudi tutakuja kuongea kama baba na mwana. Sawa? Nakuja. Kama ningekuwa na uwezo wa kurudisha muda, Nikaribia ngundani nona. Ningerudi pale nilipokosea. Ningeshika mkono wako mwanangu. Nakuja. Na kukuambia sikukuacha kwa moyo wangu. Nilitembea njia ndefu ya huzuni, nikibeba jina la baba bila furaha. Nilionekana imara mbele ya watu, lakini ndani nilikuwa nimevunjika. Nilificha machozi nyuma ya tabasamu, nikaficha maumivu nyuma ya ukimya. Sikujua siku zinavyopita zinaninyanga. Kuta na vikuna vile nijuta sana. Isiri tanua. Ukikaa kwenye majite hatutaweza kumaliza. Yaliyokita ni kita. Tuangalie hatua iliyo mbele. Tubalie kukaji. Pia mtoto ni jasiri sana. Unajua yule mtoto huwezi kumpicha jambo. Hii najua, na ndio maana leo ni mamonika nikaongea na yule ili hata kama nakuja kumwambia mwanangu kweli. Yeye tayari nishaongea na yule. Naogopa kumwambia katika ile hali ya rumara. Pia siku lazima kujikuta naonekana baba ambaye si baba. Hilo ndio swala naliogopa sana kwa watoto wangu. Nakuelewa sana. Wewe ujitahidi onane na huyo mtu. Yule unajua yule mtoto na akili sana. Huwezi ukamficha jambo. Sasa mimi naenda shambani sasa. Baadaye jua likizama mimi narudi tena. Nijue wapi nimefikia. Sawa, wewe ila la acha na mimi nikaona hili jambo halitakiwi kulala kabisa. Msaidizi wangu, naweka imani kwako Mungu wangu,
peke ndo nanisikia, wewe ndo peke msaidizi wangu, unaweza kunitetea. Kuna magumu mengi napitia, bila shaka nayaona, napigwa vita kila kukicha, bila wewe siwezi pona. Wewe ndo msaidizi wangu, wewe ndo msaada wangu. Rehema, nimejaribu sana kuwa baba mzuri kwa watoto wangu, lakini kila siku ninaona jinsi ninavyoshindwa. Zagamba, sikutarajia kukuona hapa. Umefuata nini? Na mbona uko peke yako? Mary, nimekuja kwa sababu nimechoka kuishi na ukimya. Ukimya mwingine hulinda watu. Mary, na ukimya mwingine huua watu polepole. Kila siku, kila ninapomwona Amani nayaona macho ya Rehema, na kila nikikumbuka macho yake najiona sina haki hata ya kuitwa mume. Bado najilaumu. Rehema hakukuacha kwa sababu hakukupenda. Usinitajie hilo neno, nakuomba. Sina nguvu tena ya kulisikia. Zagamba, huwezi ukaendelea kumficha Blada kila kitu. Unaogopa nini? Naogopa kuona mwanangu akianza kuniangalia kama mgeni. Naogopa kuona mwanangu akipoteza heshima aliyokuwa nayo kwangu. Naogopa kumpa maswali mwanangu, kumwona akijiuliza kwamba baba yangu alikuwa nani hasa. Hayo ndo maswali yanayonifanya mimi nishikwe na uoga. Zagamba, hakuna baba mkamilifu. Lakini mtoto mwenye upendo hujifunza kusamehe. Na kama hata nisamehe, basi utakuwa umefanya jambo moja muhimu sana. Utakuwa umemheshimu kumwambia ukweli. Baba! Umefuata nini huko? Si nilikwambia baki nyumbani? Kuna watu wamekuja nyumbani, wanakuulizia, afu sijawahi kuwaona. Walisema nikikuona nikwambie muda wako wa kulipa deni umefika. Wamekurudia tena. Twende nyumbani. Ni wakati wa kuacha kukimbia.
Siri ya baba ilibeba maisha ya watu. Baba, ndio wale waliokuwa wanakusubiri. Sagamba, imekuwa miaka mingi sasa. Sizani umehamia mbali. Bado uko hapa? Baba, hawa ni wakina nani? Huyu ndo mwanao? Amekuwa mkubwa sasa. Halafu anafanana sana. Usimalizie hilo neno. Usimalizie hilo neno. Hatukuja kuleta habari. Tumekuja kuchukua jibu. Nilidhani bado nina muda. Muda uliisha zamani. Sisi tulivumilia. Lakini sio kila mtu ana uvumilivu. Baba, kwani kuna nini? Mbona hakuna ambaye ananieleza? Mwanangu, kuna mambo ambayo baba atakuwa yamalize yeye mwenyewe. Usiogope. Usiogope. Baba, kila unapozidi kusema nisiogope, ndo naogopa zaidi. Baba, ndani ya hiyo bahasha kuna nini? Usifungue sasa. Isome ukiwa peke yako. Ukishaisoma utajua kwa nini tumekuja hapa. Tutakupa siku 3. Baada ya hapo tunarudi tena. Nitakwambia, lakini sio leo. Basi ngojeni mimi niwaache. Siri ya baba kama ningekuwa na uwezo wa kurudisha muda,
ningerudi pale nilipokosea, ningeshika mkono wako mwanangu, na kukuambia sikukuacha kwa moyo wangu. Baba, kumbe umekuja huko. Nimekuangaza nyumbani sijakuona. Nikibeba jina la baba bila furaha, nilionekana imara mbele ya watu, nikajua tu upo hapa. Nakumbuka zamani tukawaga tukikaa hapo na kisimulia hadithi. Lakini siku hizi kimya kimekuwa rafiki yetu. Nakuwa hata naogopa kukuuliza maswali. Mwanangu, nimekukosea sana eh? Hapana. Unipigi, uninyanyasi, wala huninyimi chakula. Lakini umeninyima kitu ambacho nakihitaji kuliko vyote. Kitu gani? Amani ya moyo. Nataka uniambie kwa nini kila siku unakaa kama mtu ambaye amekaa na subiri jambo baya limpokee. Kama mtu amekukosea, tuondoke hapa, tukaanze maisha sehemu nyingine. Mimi sitajali. Nitafanya kazi. Sitakuomba nguo mpya wala viatu vipya. Ila nataka kukuona ukitabasamu tena. Mwanangu, kuna siku utajua kwa nini niko hivi. Na siku hiyo usinihukumu kabla hujajua kila kitu. Nitakusikiliza kwa kuwa wewe ni baba yangu. Na baba hubaki kuwa baba hata akibeba maumivu ya mtoto wake ambaye hayaelewi. Blada mwanangu, nenda nyumbani ukapumzike. Kesho kuna kazi nyingi za kufanya. Nenda. Baba, usikae peke yako. Na watu wakikaa peke yao kwa muda mrefu, huzuni huanza kuzungumza nao. Mwanangu nisamehe kwa miaka niliyokosa kuwa mkweli. Mwanangu nisamehe kwa machozi uliolia peke yako. Sina mpango wa kukuumiza we, nilipotea kwenye maumivu yangu, lakini moyo wangu uko tayari kusema ukweli. Wakati ukifika utajua kila kitu. Oh mwanangu, ningependa muda urudi. Oh, nimechoka. Mwanangu, Na kesho lazima nimalize jambo ambalo nilipaswa kulimaliza siku nyingi. Nisamehe mwanangu. Nilidhani ukimya unalinda, lakini ukimya ulijenga ukuta. Nilidhani kuficha maumivu kunafanya familia ibaki salama, lakini leo nimejifunza ukweli ndo uponya mioyo. Na baba mwenye nguvu zaidi ni yule anayekubali makosa yake. Nimepoteza siku nyingi nikijaribu kushinda vita vya jana. Sasa nataka kujenga kesho nikiwa na watoto wangu pembeni.
Baba. Kunywa maji. Baba, hadi maji unashindwa kunywa? Baba, ulikuwa ukinifundisha mwanaume hakimbii kazi wala chakula, lakini sasa hivi wewe mwenyewe umebadilika. Kumbe unanifuatilia sana. Nakufuatilia kwa sababu nakupenda. Ukiumia na mimi naamka na maumivu. Nisamehe mwanangu, sikujua kama huzuni yangu imekuwa mzigo. Huzuni yako sio mzigo, kutokuniamini ndo kunaniumiza. Nimekuja kukuambia jambo moja. Wale watu hawakuondoka kijijini, bado wapo. Wanazunguka huku na kule, ni kama wanasubiri jambo. Ni kina nani hao? Baba, kila siku unanifanya nijihisi mgeni kwenye maisha yangu. Unaponyamaza ndo nami nazidi kuumia. Leo hutakwenda shule. Kwa nini? Kwa sababu nataka tuwe pamoja. Kuna sehemu nataka twende. Zagamba, una uhakika? Siwezi kuendelea kuishi nikikimbia hapa. Niache! Nisikilize. Naomba nisikilize. Kweli kabisa umeamua? Nimeamua. Nimechoka. Nimechoka. Ni bora niweke wazi, kila kitu kiwe sawa. Kila kitu kifikie mwisho sasa. Nimechoka. Angalia, uamuzi unaotaka kuchukua. Usije ukaharibu maisha ya Blada. Unasema kwa sababu hujui ni kitu gani napitia mimi. Haujui napitia maumivu ya namna gani mimi. Laiti kama ungejua, wala usingeniambia niache. Usingenizuia unavyonizuia hivi. Nimeamua. Na ni lazima ukweli uwe wazi. Lazima niende. Kwa umeamua kuweka ukweli hadharani. Sio uamuzi sahihi. Sio muda wake sasa hivi. Naomba uache. Muda utafika. Baba, nipo tayari kwa chochote. Na uliniambia mwanaume jasiri haogopi. Mwanaume jasiri hakai na siri moyoni. Na mwanaume jasiri huitafuta amani. Baba, nakuamini na wewe ni jasiri. Na kuomba tuendelee na safari yetu, ili tuweze kufika tunakoenda. Mary, usilolijua achana nalo. Zagamba, niache! Kuna maneno hayakusemwa, kuna machozi hayakuonekana, kuna mioyo
siri ya baba. Miaka imepita, lakini moyo bado unakumbuka. Nimechoka. Lakini tumekaribia kufika mwanangu. Mimi nimechoka. Ilibeba maisha ya watu. Baba, mimi nimechoka. Siwezi nikaendelea kusonga mbele. Umewahi kujuta kuwa baba yangu? Kwa nini unauliza hivyo? Kwa sababu siku hizi unaniona, lakini kama unioni. Ninazungumza, lakini kama usikii ninachosema. Na kila nikikukaribia, naona kama kuna ukuta mkubwa kati yetu. Dada, sijawahi kujuta kuwa baba yako. Na hata kama ningezaliwa mara 1000, basi ningeomba tena wewe uwe mwanangu. Basi niambie kosa lako. Tulibebe wote wawili, usilibebe wewe mwenyewe peke yako. Tatizo si wewe. Tatizo ni mimi. Natamani ungejua ni kiasi gani natamani kufanya hivyo. Lakini kuna ukweli mwingine ukishautamka hauwezi kurudisha kwenye kinywa. Na ukishatoka hubadilisha maisha ya watu wengine. Baba, nakumbuka mama kipindi bado akiwa hai alikuwa akiniambia, ukimwona baba yako amekaa kimya usimchukie. Kuna vita ambavyo anapigana huwezi kuviona. Sikuelewa maneno yake. Leo ndo naanza kuelewa. Mwanangu, Rehema alikuwa mwanamke mwelewa. Aliweza kunielewa hata pale ambapo mimi nilishindwa kujielewa. Natamani ningemkumbuka vizuri, lakini sura yake imeanza kunitoka kichwani. Miaka imepita, lakini moyo bado unakumbuka maneno yaliyofichwa, machozi yaliyomezwa kimya, siri ya baba. Hii ndo picha pekee baba ulioibakiza. Ndio, nilikuwa nazo nyingi, lakini baada ya kumpoteza mama yako sikuwa na nguvu ya kuziangalia. Maswali ndani ya moyo, nilikiuliza baba yangu yuko wapi? Kwa nini upendo wake haukuwa karibu? Usiweke mfukoni, iweke moyoni, maana ndo sehemu ambayo bado mama anaishi. Sawa nana. Siri ya baba ilibeba maisha ya watu.
hapa kazi sasa. Wewe ndo msaidizi wangu. Naweka imani kwako Mungu wangu. Zagamba, unaweza kunitetea, kuna magumu mengi napitia. Mzee Mbaraka. Naam. Shikamoo. Marahaba. Ujambo? Sijambo. Nilikuwa nakuja kwako mzee. Sikuwaza kwamba utakuja hapa. Huyo ndio mwanao? Ndio mzee wangu. Ni yeye. Shikamoo. Marahaba mjukuu wangu. Umefika kwa hiari yako au umekuja tu kwa sababu muda umekulazimisha? Nimekuja kwa sababu nimechoka kuuficha ukweli. Nimechoka kuishi katika maumivu. Napitia wakati mgumu sana mzee Mbaraka. Napitia wakati mgumu sana. Na ndio maana nimekufuata. Sawa. Basi kama umeweza, kama umeamua kufungua mlango wa jana, hakikisha una uwezo wa kuibeba kesho. Karibuni. Kuna mengi ya kuzungumza. Karibuni nyumbani. Twende. Mwanangu, unajua ni kwa nini amekuleta baba yako hapa? Hapana babu, lakini najua amechoka kuficha jambo. Ni kweli kuna watu huzeeka kwa sababu ya miaka, lakini vile vile kuna watu waliozeeka kwa sababu ya huzuni. Na hili limekumba sehemu pana sana, na baba yako ni mmoja wao. Baba, kwa nini haujajisamehe? Kwa sababu kuna wakati nilichukua uamuzi. Nilihisi kwamba huo uamuzi ni uamuzi sahihi, lakini baadaye nikaja kugundua uamuzi wangu uliumiza watu wengi sana. Yaani uliua maisha ya watu wengi sana. Uamuzi gani? Pole Zagamba, pole. Tuliza moyo, pole. Zagamba, usikimbize ukweli. Ukweli una nguvu. Lazima upewe nafasi ya kusikika. Miaka 12 iliyopita nilikuwa kijana wa ajabu sana. Nilitaka kuthibitisha kwamba ninaweza kubadili maisha ya familia yangu kwa haraka. Nilikubali ahadi ambayo sikuielewa vizuri. Mimi nilidhani nitaniletea heshima,
lakini ilikuwa tofauti. Iliniachia lawama kubwa sana. Na mama alijua? Alijua kila kitu, lakini hakuniacha. Alikuwa pembeni yangu. Kila siku aliniambia makosa yanaweza kusahihishwa kama moyo bado una ukweli. Rehema alikuwa ni mwanamke wa kipekee sana. Aliamini mtu anaweza kubadilika, na kweli umebadilika. Lakini dunia kama dunia huwaga haisahau haraka. Baba, sitajali ulikuwa nani jana. Mimi nakujua kama babu unayenilea leo. Huu ndio mwanzo wa uponyaji, lakini bado kuna mtu mmoja ambaye bado hajawasamehe, na bila kukutana naye huyo mtu, mzigo huu utakuwa haujaisha. Sasa ni wakati wa kwenda. Safari niliyoikwepa kwa miaka mingi natakiwa nianze leo. Basi muwe na safari njema. Asante. Firia baba, miaka imepita, lakini moyo bado unakumbuka maneno yaliyofichwa, machozi yaliyomezwa kimya. Siri ya baba ilibeba maisha ya watu,